Ndugu mtazamaji, mimi ni mchungaji Mugenyi Mfukonke Amoti, mmoja wa watumishi wa Mungu katika Communauté Baptiste au Centre de l'Afrique Sebeka katika jimbo la Ituri katika usharika wa Bunyaville. Mpendwa, nilitaka kuweza kuwaonesha mkanda huu ambao umeandaliwa na wanakwaya wa kikundi cha sauti kuu ya injili, yani SKI. Huu mkanda una kichwa kinachosema nywesha ili unyweshwe, na ile neno linapatikana ndani ya Biblia, neno la Mungu katika kitabu cha Mezali 11:25, nafsi ya mtu mkarimu itanenepa na atakayenywesha atanyweshwa. Basi ndugu mtazamaji, na kupatia muda wa kuweza kufuata mkanda huu, naamini kwamba huyu Mungu aliyekupatia huu muda wa kuufuata atakubariki.